Unajuaje ni lugha gani naongea? Wasi wote ya Kisomali. Eh, tuko nayo. Wasi wote ya Kijaluo. Ni black chocolate. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani utaacha tu. Woi, kuna nyanya ya higete. Woi, ndija iti ama udumasio. Haya. Mimi ni kiruni hapa, nitawashikia kanungo, mutashanga. Nataka hiyo kanungo. Nataka kanungo. Tutakuja kudansi kumoja. Bwana asifiwe. Mimi mukiniona hapa, mimi sio sina damu ya Wakikuyu. Mimi sio wa Kenya Kwanza, mimi ni mtoto ya Raila. Na imagine nimefika hapa kwa sababu ya huyu mheshimiwa. Nimekuja kujionea na macho. Sababu aliniambia kwa bunge, kwenu mnafanyaje nikamwambia. Akaniambia kwangu, mimi naenda kukata mambo ya kulipa school fees. Nikamwambia hii uongo ya sisi wanasiasa hii tunajua. Simu maana siku ingia na wao. Nilijua ni uongo mpaka nikasikia ni kweli nikasema haya, wacha sasa niende nijionee. Kumbe huyu jamani msema kweli. Sasa nimemwamini zaidi. Unajua mimi ni mara yangu ya kwanza kuwa bungeni. Unajua kusema jina langu kamili. Mimi naitwa Fatuma Full Network. Kwa hivyo ukiona nimevaa nguo yangu nikafika hapa kuna sababu. Na pia ile nini ya kunini, sija nini, so unaweza ukanini, ukipitia mheshimiwa alafu tutanini. Vijana mnanielewa? Yeah. Hapo utaongea na mheshimiwa mashukuru akisema wewe ni mali safi, sinafunga virago na kuja nakaa hapa. Naweza kuwa hata mbunge hapa. Nataka nini? Vijana, unataka nini? Haya, haya. Unajua? Ukitaka kujua mwanasiasa ambaye anakula pesa yenu, muangalie kwa tumbo. Tumbo inafika hapa hata hawezi shika microphone. Nimewaona na wengi wao huwa warudi bunge. Huyu jamani huku konda kwake, ukipata kila saa anapenda kushika kichwa hivi. Mheshimiwa ni nini? Ai, ni watu wa Kabete. Wamfanyia nini niwasaidie aje? Ako karibu kuruka akili kwa sababu yenu. Muombeni huyu mtoto wenu jamani, anawapenda kupita kiwango. Sisi tunapenda, sisi vijana tusimame pamoja. Ukiangalia hapa wabunge walioko hapa, wengine wamekula tu kama huyu mendre kwenu. Nikupenda chief lakini msichana mdogo sana. Unaona tumeshikana kama vijana. Si mumeona? Bila kujali kabila, bila kujali chama, bila kujali dini. Hata Ndindi Nyoro si mumeona hapa? Ndindi Nyoro mimi sio wa Kenya Kwanza, lakini mimi nikikuangalia mimi nikakuwa kwa hiyo chama. Bendera yako ningepeleka mbele unafaa. Hiyo ni mambo yenu watu wa Kenya Kwanza mtaona mimi nimeongea kama mama, si ndio? Simama uone amani. Na kwa sababu najua kubeba mimba miezi 9. Kikiniuma najua kile kinaniuma. Mimi huyu mtoto namwangalia na macho mbili yangu ya tatu ya nne nimeachia watu wa Kenya Kwanza. Muone vile mtamfanya lakini kana akili. Nishindwa tu kusema. Tena kitu nampendea, unajua yeye amesimamia pesa ya Kenya nzima. Akaweka kalamu yake hiyo kitu inafanyika. Hana ubaguzi hata sisi wajaluo kule anapitisha yetu anasema mlitupatia like this, lakini sisi tutawapea like this na hiyo Mungu ambariki. Hii inaonyesha kaka kijana kanaangalia mbele. Tembea Nyanza tuone kama unaweza, lakini sijui ya Mungu ni mengi. Si ndio? Wamashukuru wakati niliingia bunge akaniita kando akaniambia wewe msichana umeingia kwa mara ya kwanza. Wacha nikwambie vitu ambayo ukifanya na Mungu atakubariki na utapata second term. Na nimeona akizifanya yeye mwenyewe. Kwa hivyo ametushika third term, sorry. Kwa hivyo ametushika mkono akijua yale vitu ambayo ni vyema kwa wananchi. Hata hizi trip mara mtu yuko US mara nini namuulizaga nyenda unaogopa? Anaambia nenda kufanya nini ngambo na watu wangu wanateseka nyumbani. Wewe pia nini? Tembea kidogo hao watu washakupea hata. Nitembea kidogo. Hakuna nyanza kidogo kai wiki moja. Unajua wasana wa Nyanza huku tulibarikiwa. Akikuja Nyanza atabakia lakini anaambia hapana. Kwa
Kwa hivyo wananchi, sisi tumeshikana ili tusaidiane kama vijana, kwa sababu wengi ukiona hapa ni wamama na vijana, si ni kweli? Na unajua wanasiasa tuko na wivu. Nafikiri ule shetani huenda alikuwa mwanasiasa. Hakuna mtu ana wivu kama mwanasiasa. Ukimwambia elimisha mtoto ya fulani, anasema ndiye arudi asome, arudi anitoe kwa kiti. Huyu jamaa ajali. Anasema mimi nafanya kazi ili atakayeingia siku moja, sio karibuni, siku moja baada ya miaka 10 mwingine akuja achukue kiti. Miaka 10 ni yake. Nimeandikwa huko mbinguni. Kwa hivyo wote nataka kusimama na kuwashukuru. Hapa umechelewa, hapa ni miaka 10 zinazokuja, tutaangalia mambo yako. Mimi sina kura, lakini ningekuwa naye ningekupea kura. Lakini tasafirisha wajaluo wachache wakuje wakupigia, alafu warudi wanipigie. Sio? Nikimalizia. Wako wajaluo? Wajaluo mkao mimi na nyapini kino chako cha mkini. Lakini wale wakiona nimesimama hapa wanajua wako. Asalamu alaykum. Mweke huyu mtoto wetu kwa dua, na inshallah muongezee ingine, kwa sababu ni mtoto ana hekima sana. Na kwa haya machache, wamama walioko hapa, tutarudi na huyu women rep wenu, tufanye vitu zetu sasa kama wamama. Hii ilikuwa mambo ya school fees. Women rep, panga kitu, kuja tulete pesa hapa, wamama wafurahi. Sibio? Lazima tusaidiane. Sasa mama, unajua nyinyi wa Kikuyu baenu mnaoa wake moja moja. Sisi wajaluo ile tano. Lakini kama una nia ya kuoa mke wa pili na bibi yako anakuletea shida. Bibi, najua unapiga magoti ukiomba karibu na kitanda. Unasema ni shetani amemuingilia. Wakati unakaa sio shetani. Si ukaa sio shetani ambaye anataka kusimama mbele ya Ndindi Nyoro asifike. Haleluya. Haya. Nataka niwalete mwembenda. Adizana. Sana. Haya, nataka niwalete mama kutoka